Kwa majina naitwa Shironjoroge. Mimi ni mkaaji wa Elbagon, Saidaisiri. Tumefurahia sana kwa sababu ya Kazi Mtaani. Cause iko both gender, siko male na iko female. So sisi wote tuko still iko young youth ambao sasa ambao ni sisi tunafurahia. Sasa hizi nyumbani hakuna makazi vile, obviously Kenya nzima hakuna makazi. Sasa sisi kama young youth tumeweza kujimbove kwa kazi, na mtu at least anapata 200 hivyo ambao inaweza kubai at least kwa siku, unaweza kubai hata kama ni unga na sukuma. Still iko youth ambao tuko around hapo kwa 30 to 35 hapo years, ambao sasa wako na watoto nyumbani, nao watoto ndo wanawategemea. So inawasaidia sana kwa sababu au watoto ndo wanawategemea nyumbani na anaweza kukimu mahitaji nyumbani. So we are very grateful. So asanteni sana.